Thank God for today. Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. This is the day that the Lord has made. Ni siku ambayo Bwana ameifanya. That we can rejoice and be glad. Ili tuweze kufurahi na kushangilia. This is a special day for mothers. Ni siku maalum kwa ajili ya wamama. Today is Mother's Day. Leo ni siku ya wamama. And all those watching at home. Na wale wote ambao mnatuangalia kutoka nyumbani. Through this live telecast. Kupitia matangazo haya ya moja kwa moja. In Tanzania. Tanzania. And all of Africa. Na Afrika yote. Open your hearts. Fungua moyo wako. To receive the word of God. Ili upokee neno la Mungu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Today I've got a special guest. Leo nina mgeni maalum. Whom I've invited. Ambaye nimemwalika. To come and minister to us. Ili aje akatuhudumie. She is our very long old friend. Ni yeye ambaye ni rafiki yetu wa siku nyingi. And all the way from Arusha. Ametoka mbali kote kutoka Arusha. She is not a guest or visitor to so many of us. Sio mgeni kiasi hicho kwa baadhi yetu sisi. How many of you have watched her on ATN? Ni wangapi ambao huwa wanamuona katika vipindi vya ATN? Wow. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. She's a blessed woman of God. Mwanamke wa Mungu aliyebarikiwa. And she is our friend. Ni rafiki yetu. And a sister. Na ni dada yetu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. When we were on television, tulipokuwa kwenye television, Apostle Vernon told her that you should come on air. Encouraged her. Mtume Vernon Fernandez alimtia moyo akamwambia unaweza ukahubiri ukiwa kwenye television. You got something to give the body of Christ. Kuna kitu kiko ndani yako unatakiwa utoe kwa ajili ya mwili wa Kristo. It's not only for your church. Sio kwa ajili ya kanisa lako tu, but for the whole body of Christ. Lakini kwa ajili ya mwili wote wa Kristo. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. And she's here today with us. Na yuko mahali hapa pamoja nasi. We are so blessed and honored to have her here. Tumebarikiwa na tumejisikia kuheshimiwa sana. She is not just an ordinary minister. Yeye sio mtumishi wa Mungu wa kawaida. She is an apostle. Ila yeye ni mtume. Amen. Apostle. Amen. Thrice Shumbusho. Welcome. Mtume thrice Shumbusho. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Karibu sana. Hallelujah. Hallelujah. Nataka nichukue nafasi hii. I would like to take this opportunity. Kuwashukuru watumishi wa Mungu. To thank the servants of God. Apostle Fernandez. Apostle Fernandez. Pastor Annie Fernandez. Pastor Annie Fernandez. Kwa kuniruhusu kusimama kwenye madhabahu haya. For allowing me to stand on the pulpit. Na kunena na mioyo yenu. And talk to your hearts. Na kuomba na wewe. I would like to ask you. Unipe nafasi. To give me the opportunity. Niongee na moyo wako. So that I can talk to your heart. Maana nimetoka Arusha. I've come all the way from Arusha. Ili nikubariki. So that I can bless you. Kwenye siku ya leo ya wamama. In this very special day of Mother's wamama Day. Wamama tupo. Mothers, are you there? Tupo. Are you there? The topic of my message is apostolic women of the season.
Somo langu la siku hii ya leo ni wanawake wakitume wanyakati hizi. Apostolic women of the season. Wanawake wakitume wanyakati hizi. Hallelujah. Hallelujah. Mara nyingi watu wanashangaa kuona mwanamke ambaye ni apostle. Sometimes people are amazed when they see a woman who is being called an apostle. Inakuwa kama kichekesho, inakuwa kama jambo la... It looks like something funny, you know, something out of abnormal. Unaweza ukakataliwa kwa ajili ya hiyo jina. You may be rejected simply because you are being referred to as an apostle. Ama ukainuliwa kupita kiasi. Or you may be lifted up too much. Na wengine wanajipatia majina. And others, you know, get names for themselves. Lakini yote ndani ya yote ni kwenye Biblia. But all in all is in the Bible. Kwa hiyo kama imekushangaza, so if it has amazed you, utanisamehe sana. You'll just have to excuse me. Lakini mimi niko hapa, but I'm here today, kukuambia kwamba, to tell you that this is the time. Huu ni, haya ni majira. This is the time for apostolic women to stand. Haya ni majira ya wanawake wakitume kusimama. Hallelujah. Hallelujah. Not because of the title. Sio kwa sababu ya hilo jina na hicho cheo. But because of the assignment. Bali ni kwa ajili ya ile kazi ambayo umetumwa. For this end time. Kwa hizi nyakati za mwisho. The battle is so strong. Mapambano ni makubwa sana. That we need apostolic strength and apostolic authority to raise the church to the highest standard. Kwamba tunahitaji huduma ya kitume na wanawake wa kitume kuinua kanisa katika kiwango kinachotakiwa. And I'm not ashamed to say so because in the house there is an apostle. Na sioni aibu wala sijiziki vibaya kusema hivyo kwa sababu katika nyumba hii kuna mtume. The father of this house is an apostle. Baba wa nyumba hii ni mtume. And today I came to teach you. Na leo nimekuja kukufundisha. How to become a heir of your father. Ni namna gani kuwa msaada kwa baba yako. How to receive this anointing. Namna gani ya kupokea huu upako. Hallelujah. Hallelujah. Maana mtoto wa simba ni simba, si ndio jamani? Even a child of a lion is a lion. Na mtoto wa nyoka ni nyoka. And a babe of a snake is a snake. Today, leo, you can decide to remain a member of this church. Unaweza kaamua kubaki kuwa mwanachama wa kanisa hili. Or you can decide to be a son in this house. Au unaweza kaamua kuwa mwana katika nyumba hii. And inherit from your father. Na ukapokea urithi kutoka kwa baba yako. Am I talking to someone? Je, nazungumza na mtu? I am in partnership with them. Nina ushirika na I wao. I am free in my spirit. Yani najisikia niko huru ndani ya moyo wangu. To talk their hearts. Kuzungumza moyo wao. And therefore to put a stone in this house. Because it's the house of my father. Kwa sababu hii ni nyumba ya baba yangu. When I come here I'm free. Nikija mahali hapa najisikia niko huru. I'm coming to build. To put a stone. Nataka kuweka jiwe la msingi. You better be strong in Jesus name. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. In Jesus mighty name. Katika jina la Yesu. You are a strong woman of God. Wewe ni mwanamke wa Mungu. And this anointing will fall on you today. Na huu upako utakuwa juu yako siku hii ya leo. You become a son in the house. Utakuwa mwana katika hii. Not a member. Sio mwanachama. Hallelujah. Hallelujah. Today I'm coming to unlock women. Leo nimekuja kuwapaka wanawake mafuta. So that they reach their destiny. Ili muweze kufikia hatima yenu. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Are you ready? Je, uko tayari? Are you ready? Uko tayari? Let's read in the book of Matthew. Hebu tusome katika kitabu cha Mathayo 6:22. Sura ya 22. My sister, you'll be reading for me. Because of time, let's go quickly. Kwa ajili ya muda tutakwenda haraka haraka. I have so many things to tell you. Kuna mambo mengi nataka niwaambie. That I'm afraid that I will not finish my message. Lakini nahisi kama sitaweza kumaliza. Go quickly. Matthew 6. Kwenye Mathayo 6. 22. Mstari wa 22. You can read it in your Bible. Unaweza kusoma katika Biblia yako nitakwenda kusoma. All the verses that we'll be using on the screen. Ndilo neno ambalo tutakuwa tunakwenda kutumia siku hii ya leo, Mathayo 6 mstari wa 22. Write them, you read it at home. Na pia utakwenda kusoma nyumbani. Hallelujah. Hallelujah. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? The lamp of your body is your eye. Taa ya mwili wako ni macho yako. Say with me, the lamp of your body is your eye. Sema na mimi, taa ya mwili wako ni jicho lako.
your eye is good, kama jicho lako ni zuri, then your whole body will be full of light. Basi mwili wako wote utakuwa na nuru. But if your eye is bad, lakini kama jicho lako likiwa baya, your whole body will be into darkness. Mwili wako wote utakuwa katika giza. And if the lamp of your body is darkness, how great is that darkness? Na kama nuru ya mwili wako imetiwa giza, je, hilo giza ni giza kiasi gani? Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, mwambie jirani yako, do you have eyes that are able to see? Ebu muuliza jirani yako, unalo jicho linazoweza kuona? How many eyes do you have? Una macho mangapi? Muuliza jirani yako. Are they seeing properly? Je, wanaona vizuri? Hallelujah. Hallelujah. The word of God is our light. Neno la Mungu ndio taa yetu. But until your eyes are light, you'll be able to find the light in the Bible. Lakini mpaka macho yako yatakapotiwa nuru ndipo utakapoweza kuona hili neno. And discover mysteries that are hidden. Na kugundua zile hazina zilizofichwa katika hili neno. That can take you into your destiny. Ambazo zitakupeleka katika hatima yako. Your destiny is known before the world was created. Hatima yako ilijulikana kabla dunia haijaumbwa. Let me say it again. Your destiny is known before the creation. God knew about you. Hatima yako ilijulikana kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu. Mungu alikujua wewe. And I thank God because this year is the year, kwa sababu mwaka huu ya kuruka na kupata kibali kikuu na kushangaza. Is the year to leap over and get the special honor. Mungu anaenda kukushangaza leo. The God is going to amaze you today. Nani anataka kushangaa leo? Who wants to be amazed today? Nani anataka kupata baraka inayoshangaza? Who wants to receive a blessings that he will be amazed? Mpepe Bwana Yesu. Wave to Jesus. These things I'm telling you, they are not ordinary things. The things that I'm telling you today are not a normal thing. Ni vitu vya kushangaza. They are things to amaze you. Ambao unatakiwa uwe na macho. And you need to have eyes. Ili uweze kuviona. So that we may see them. Kwenye kitabu hiki cha Biblia. From the Bible. Na mimi imenichukua miaka. It also took me long. Kugundua hivi vitu nakwambia leo. To find these things I'm telling you today. Hallelujah. Hallelujah. The lamp of your body is your eye. Mwanga wa mwili wako ni macho yako. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu adui amejua kwamba macho ni ya muhimu, anaanza kukubomoa macho. Because the devil knows that your eyes are very important, he starts dealing with your eyes. When he attacks you, anapokuvamia, he starts by destroying your sight. Anaanza kwa kuharibu kuona kwako. Si ndio jamani? Is it that's true? How you see now the level of the church today as the body of Christ. Ndivyo unavyoona sasa katika kanisa nyakati hizi. In the book of Revelation 3, katika kitabu cha Ufunuo 3, the Bible is talking about the lukewarm church. Biblia inazungumza juu ya kanisa ambalo liko vuguvugu. The seventh church. Yale makanisa saba. Which is this season we are in. Ambayo ndio haya majira ambayo tupo sasa hivi. The picture of that church. Picha ya hilo kanisa is not great. Sio nzuri kabisa. The Bible says Biblia inasema it's a lukewarm church. Ni kanisa ambalo liko vuguvugu. It's better you are cold or you are hot. Ni bora ukawa wa moto au wa baridi. But because this church is warm. Lakini kwa kuwa kanisa hili liko vuguvugu. It is a lukewarm church. Ni kanisa ambalo liko vuguvugu. The King of Kings. Mfalme wa wafalme. The groom of the bride. Yule bwana harusi. He will vomit the church. Atalitapika hili kanisa. Because he is a King of Kings. Kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme. But the bride. Lakini huyu bibi harusi is not in the shape that he wants. Hayuko katika ile hayuko katika ile hali ambayo yeye anataka awe. Are you listening to me? Unanisikiliza? There are four things. Kuna vitu vinne. I'm going to talk about today. Ambapo nitakwenda kuzungumza siku hii. Then you understand that the church needs a reformation. Ndipo upate kujua kwamba kanisa linahitaji kubadilishwa. For the church to be restored to the standard of the King of Kings. Ili kanisa liweze kurejeshwa katika kile kiwango cha mfalme wa wafalme. The Bible says. Biblia inasema that church is wretched. Lile kanisa limeharibika. It is wretched. Limeharibika. Yaani ni halina utukufu, liko kama chokara fulani wa barabarani ambao yuko kama maskini,
hana ana mashaka. The church has no glory. The church is like just something thrown on the street. The church has no hope. The church is wretched. Kanisa hili limeharibika. Not only in Dar es Salaam. Sio Dar es Salaam tu. In Arusha. Hata kule Arusha. In Rwanda. Hata kule Rwanda. In Europe. Hata kule Europe. In America. Hata kule America. The body of Christ. Mwili wa Kristo. Is in an alarming status. Yani limefikia hali ya kusikitisha. Then you have to know that when God is raising apostolic women, when God is raising apostles, they have a great job to do. Pata kutambua kwamba Mungu anapoinua mitume, Mungu anapoinua mitume wanawake, kuna kazi kubwa ya kufanya. When I'm talking about apostolic women, I'm not saying you are going to become an apostle, but you are under the anointing of a father who is an apostle, and you are going to inherit from him, and your character will be apostolic. Ninapozungumzia juu ya wanawake wa kitume, sikwambii kwamba unakwenda kuwa mtume, bali ninakwambia kwamba uko katika nyumba ya mtume inayoongozwa na mtume ambaye ule upako wake yeye unakwenda kuanguka juu yako wewe. For you to become an apostle, ili wewe uweze kufanyika kuwa mtume, it depends on God and God himself. Inamtegemea Mungu na Mungu peke yake. But when God raised an apostle, yule ambaye Mungu amemuinua kuwa mtume, he is intending that apostle to raise apostolic sons. Mungu anamtegemea kwamba yeye ainue watoto ambao na wenyewe ni mitume. Yani utendaji wa hao wana utakuwa ni utendaji wa kitume kwa sababu baba ni mtume. So that the works of the sons will be of apostolic because the father is an apostle. Akifanya akiingia kwenye utendaji anafanya kama baba. When he comes into doing things, you do like your father. Na ule upako unatoka kwa baba, unamshukia, na yeye akitembea unamwona, ah, mbona ni kama mtume Fernandez. And the anointing comes from the father and it comes to you, and when you walk like mtume Venon Fernandez. Hallelujah. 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 Jamani, hallelujah. Hallelujah. Unanielewa? Are you understanding me? Unanielewa? Are you understanding me? Sasa hizo enzi za kukaa na kujua kwamba je mtume amesafiri siendi kanisani. Na enda. And that spirit of sitting and saying that mtume is not around so I'm not going to church. Leo zinakwisha. Today it's over. Hallelujah. Hallelujah. Amerudi safarini ama bado? Is he back or not? Ule ni mshirika. Ule ni mshirika. A person who says that is just washirika. A normal church comer. Niulize. Washirika watakutesa. Washirika watakuumiza. They will hurt you. Watakuja watapokea, wataenda mahali pengine. They will come and receive and go somewhere else. Ni vurugu tupu. Total confusion. Mshirika hawezi kuwa mrithi. A church comer can never be an inheritor. Nasema hivi. What I'm saying is, mshirika ni mpita njia. A church comer is just somebody who is passing by. Hawezi kurithi. He cannot inherit. Lakini mwana anarithi. But a son will inherit. Mwana anarithi. A son will inherit. Mwana anarithi. A son will inherit. Kama baba yako ni mchungaji, unaweza ukarithi uchungaji. If your father is a pastor, you cannot inherit pastorship. Lakini ndugu, kama baba yako ni mtume. But if your father is an apostle, utarithi tabia ya kitume. You will inherit the apostolic behavior. Utarithi mafuta ya kitume. You will inherit apostolic anointing. Utarithi mamlaka ya kitume. You will inherit the authority of apostolic. Utasimama na neno la ufunuo. You will have a word of revelation. Apostolic revelation, apostolic power, apostolic anointing, apostolic authority, apostolic grace. Neema ya kitume. Utapata neema ya kitume, utapata nguvu za kitume, utapata upako wa kitume, utapata mamlaka ya kitume, utapata ufunuo wa kitume. You will also get an apostolic revelation. Nitakufundisha, subiri. I will teach you, just wait. Unabidi uwe na macho. You need to have eyes. Hallelujah. Hallelujah. Now,
Because the enemy knows the power of eyes. Na kwa sababu adui anajua nguvu ya macho. He will make sure he destroy your eyes. Atahakikisha kwamba ameharibu macho yako. Do you remember about Samson? Unamkumbuka Samson? When he was captured. Alipokamatwa. Number one thing it was to remove the eye. Kitu cha kwanza walichofanya ni kuondoa macho yake. He became blind. Akawa kipofu. When you are blind, you are a man, you become blind. You don't know where you are taking your family. You don't know how to make them reach your destiny. Unapokuwa kipofu huwezi kujua unapeleka wapi familia yako wala huwezi kujua uifanyeje uipeleke mpaka ifike kwenye hatima yake. I thank God when he repented. Ninashukuru Mungu kwa vile alivyotubu. Hallelujah. Hallelujah. When he was restored. Wakati aliporejeshwa. He didn't have eyes. Hakupata macho. But there was a boy. Lakini alikuwa na nguvu. That boy became like a father to Samson. Yule mtoto alikuwa kama baba yake Samson. Then Samson says, God, I have repented. Mungu nimetubu. Give me a last chance. Nipe nafasi ya mwisho. And then they want to rejoice over him. Watu the enemies want to rejoice. Wale adui wakawa wanashangilia. And then Samson, the hair has grown. Samson sasa zile nywele zimeota tena. Zile nguvu imerudi. He said, give me another chance. Akasema baba nipe nafasi nyingine. There was a boy. Being a father is not about age, it's about having eyes to direct someone into his destiny. Kuwa baba ni ile kuweza kumwelekeza mtu aweze kufikia hatima yake. Hallelujah. Hallelujah. Then Samson said. Samson akasema, "Ebu niongoze tu. Please take me. Mana mimi siwezi kuona. I cannot see. Take me. Ebu nipeleke. I want to hold the pillars of this house. Nataka nishike zile nguzo za hii nyumba. I want to hold them. Nataka nishike hizi nguzo. God give me a second chance. Mungu nipe nafasi ya pili. He didn't have eyes. Hakuwa na macho. Somebody became his eyes. Kuna mtu alifanyika kuwa macho yake. Ah. Somebody became his eyes because his eyes were destroyed. Mtu alifanyika kuwa macho ya Samson kwa sababu macho ya Samson yalishaharibiwa na adui. When the enemy destroy your eyes. Adui atakapoharibu macho yako. God will raise someone to be your eyes. Mungu atainua mtu akukushika mkono. God gives you a leader. Mungu anakupa kiongozi. To be your eye and see far for you. Awe macho yako aweze kuona mbali kwa ajili yako. The prophecy he released over me. Unabii aliyoachilia juu yangu mimi. Long time ago. Miaka mingi iliyopita. He opened my eyes. Yalifungua macho yangu. He became my eyes. Alifanyika kuwa macho yangu. To lead me into my destiny. Kuniongoza kufikia hatima yangu. So when I say I'm in my father's house. Ndio maana nikasema niko kwenye nyumba ya baba yangu. You better understand it. Ni bora muelewe. Oh hallelujah. Hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. That boy held the hands of Samson. Mtu ambaye alishikilia mkono wa Samson. He was blind but somebody was leading him. Alikuwa haoni lakini kuna mtu alikuwa akimuongoza. Until he took the pillars. Mpaka akashika zile nguzo. He shook the pillars. Akatikisa zile nguzo. The house was completely destroyed. Ile nyumba yote ikaharibika. Because of someone's eyes. Kwa ajili ya macho ya mtu mwingine. He was able to reach his destiny. Aliweza kufikia hatima yake. Tell your neighbor. Mwambie jirani yako. You need another pair of eyes. Unahitaji macho mengine mawili. When the Babylonian empire want to take captive Israel, wakati wa Babylon walivyokwenda Israeli, when they want to take Israel captive, walivyokuwa kitaka kuchukua Israeli mateka, they captured the king Zedekiah. Walimkamata mfalme Zedekiah. Number one, wa kwanza. They brought the sons of Zedekiah. Wakakamata na wale watoto wa Zedekiah. They killed them before his own eyes. Wakawaua mbele ya macho yake. The Bible says you shall not see corruption. Your eyes shall not be corruption. But the enemy will make sure that your eyes sees corruption because you are not strong spiritually. Biblia inasema macho yako hayataona uharibifu, lakini adui atakufanya uone uharibifu kama wewe hauko jasiri katika imani yako. After seeing corruption. Baada ya kuona uharibifu. Juu wakatoboa macho yake, wakayakomoa, wakayatoa. They pulled out his eyes. The moment they did that, walipofanya hivyo, they destroyed his palace. They destroyed the temple. Wakaharibu they destroyed all the beautiful houses in Israel. Wakaharibu nyumba zote nzuri Israeli. They take him captive. Wakamchukua mateka. See how the enemy is at work. Hekalu lilibomolewa. The temple was destroyed. Hekalu lilibomolewa. If a temple is destroyed, kama hekalu likiharibiwa, there is no nation. If the king does not have eyes, kama mfalme hana macho, the destiny of that country is destroyed.
Hatima ya nchi ile imeharibika. Because the king is the one who is directing the destiny of the people of the land. Kwa sababu mfalme ndiye anaongoza watu kufikia hatima yao. So we need leaders who have eyes, ambaye ana macho, to see, kuona, so that they can lead nation into its destiny. Ili waweze kuongoza nchi kufikia hatima yake. You get me? Unanipata? Sasa raisi mfalme huyo ndiye ametobolewa macho. Now sasa, the king or the president is the one who has no eyes. Destiny ya hiyo nchi inapotea. Wametekwa, wamepelekwa mateka. The destiny of that country now is lost. His people are captured. Hamna they are slaves. That's the business the enemy is doing. Hiyo ndio kazi ambayo adui anafanya. That's why I tell you in Revelation 3. Hiyo ndio nayowaambia katika Ufunuo 3. The shape of the church. Hali ya kanisa. Wretched. Limeharibiwa. Naked. Liko uchi. Blind. Liko kipofu. Poor. Liko maskini. Hiyo ni kazi ambayo shetani ameifanya. That's what the devil is doing. Kuinyanyasa kanisa. To harass the church. If the Babylonians empire could destroy a temple, how much more the Antichrist will do? Kama ule ufalme wa Babiloni uliweza kuharibu lile hekalu. Yes, si zaidi mpinga Kristo? Mambo yaliyoko huko zamani ndio yaliyoko na ndio yatakuwepo. What was there at that time is what is there now and that's what will be there. That's why you hear about persecution of the church. Ndio maana unasikia kwamba kanisa linateswa. Litanyanyaswa. Linanyanyaswa. Na sio mapenzi ya Mungu, maana Mungu anapenda tuwe na nguvu zaidi ya adui. Lakini adui atafika mahali ataharibu shape ya kanisa, itakuwa wretched, itakuwa naked, itakuwa blind, itakuwa haina ishara yoyote ya mke wa Kristo. And that's not God's will, because the God's will is that we should be more powerful than the enemy. But now the enemy is having more power than us and he's destroying the church, he's making the church to be poor, the church to be blind. Wakati adui iko na kuharibu macho. When the devil is destroying your eyes. Mungu naye yuko busy kukuongezea macho. God is also busy to give you more eyes. Wakati adui iko na kuharibu macho. When the devil is destroying your Mungu eyes. Mungu naye yuko busy kukuongezea macho. God is also busy giving you new eyes. Biblia inasema. The Bible says. Mungu anafanya jambo jipya. The God is making something new. Mwanamke atamlinda mumewe. A woman will protect the husband. Mama atalinda familia yake. Mother will protect the family. Mama atalinda baba. Mama atalinda watoto. Father will protect children. Kwa nini? Why? Kwa sababu ana macho. Because the woman has eyes. Kwa sababu ana macho. Because the woman has eyes. Sikiliza nikwambie. Listen to me. Unaweza ukasema sina macho mengi. You may say that you don't have many eyes. Lakini ni kwa sababu hauoni. But it's simply because we don't see. Kitabu cha Ufunuo 4. In the book of Revelation 4. Biblia inasema. The Bible says. Those living creatures. Wale wenye uhai. Wenye uhai wa 4. Wale wenye uhai wa 4. The four living creatures. Wana mabawa 6. They have 6 wings. Lakini kitu cha kushangaza. But what is more astonishing. Wana macho. They have eyes. Mahali kote wana macho. They have eyes all over. Wana macho hapa. They have eyes. Wana macho hapa. They have eyes. Wana macho hapa. They have ears. Wana macho hapa. Wana macho hapa. Wana macho hapa. Wana macho hapa. Wana macho mwili mzima. They have eyes all over the body. Alafu isitoshe. And then moreover wana macho ndani na nje. They have eyes inside and outside. Mshangilie Bwana Yesu. Clap for Jesus. Sasa unaweza kusema kwa nini Mungu amewapa macho mengi kiasi hicho? Then you may ask yourself why did God give them all those eyes? Kwa sababu it's because wana assignment. They have a special work to do. Ya kumwabudu Mungu. To worship God. Kazi yao what they are supposed to do ni kumwabudu Mungu. Is to worship God. Wanasema you are holy. They say you are holy. Wewe ni you are holy. Wewe ni mtakatifu. You are holy. Wewe ni mtakatifu. 7 times a week, 24 hours milele. Siku 7 kwa wiki, masaa 24 siku, you know, miezi 52 kwa mwaka, kazi yao ni hiyo tu. Ili wasiwe distracted. So that they may not be distracted. Maana kuna mbingu ina utukufu mwingi. Because there is a lot of anointing and glory. Utukufu mwingi.
Wanaweza wakapenda na wao wasikie malaika wanavyoimba wakageuka wakaangalia wakasahau kuabudu. Sometimes they may be tempted to look behind and forgot to worship God. Oh my God. God help us. Malaika wanaimba nyimbo nzuri sana. The angels are singing very beautiful songs. Sasa watakuwa tempted waangalie malaika wanavyoimba. Sasa they may be tempted to turn and hear and look at the people who are singing so well.